kutufunguria shule iko hapa Komarok. Na wakati tulikuwa tunafungua laia ama the people that I represent wa Ibakasi Central waliogea maneno ya barabara mbili tatu ya Kayole na ya Komarok. The president promised that it will be done within 6 months. It is less than 10 kilometers. Nimekuwa nikifuatafuata huyo minister hata kama ako nyumbani sasa hivi. Nimemfuata bado hata kama niko budget committee. Inafika mahali tunachengwa. Na hiyo ni kitu moja inafanyanga wananchi wanakasirika. So mimi naomba in case wakati mnapatana na president tunaweza mkumbusha hiyo, although bado nikiwa kwa budget as a member of budget committee nasukumana nayo ndio nifanye nini ndio ikuje imaliziwe hiyo maneno yake. Your excellency, hapa Kayole tuko salama, wananchi wako salama, lakini makasiriko inakuwa mingi, sio kwangu, kwa wananchi. Ukiangalia saa nyingine tunajiuliza ni nini inaendelea, lakini ukiangalia kutoka juu mpaka hapa chini makasiriko kwa wananchi inakuwa mingi. Ukijaribu kufuata pia mimi mwenyewe sielewi makasiriko ni ya nini, lakini tunaomba labda Mungu na wale watu wa Mungu watatuombea hii makasiriko ipungue. Lakini kama hapa kwetu Nairobi, along the river line, wakati tulikuwa tuna campaign, watu walikuwa wamejenga, walikuwa na nyumba, walikuwa wananchi all over Nairobi, wako na approval kutoka kwa county government, wengine wako na title deeds, wengine bado walikuwa wanalipa land rate kwa Nairobi county government. Wakati wa kubomoa, hao watu walibomolewa wote, wakaripo 10,000. 10,000 unachangaa ni ile land rate amelipa, ni ile pesa alilipa ndio apate approval, ama ni shaba yake analipwa. So wakati unapatana na watu wamekasirika, unapata makasiriko ni mingi, na pia mimi nikiwa mjumbe one, my constituency ikiwa one of those affected, hata siwezagi kusimama kuongea na wao kwa sababu nashindwa naenda kusimama niwaambie nini. Mimi ndio mbunge ya serikali, nyumba zimeenda, pesa walikuwa wanalipa kwa serikali, na mimi ni mjumbe ya serikali, nisimame nimwambie nini? Naamua tu ni nyama, lakini kwa sababu nimeona nafasi ndio nimeamua acha nikuambie. Ndio in case ukipatana na watu wamekasirika usiulize wamekasirika kwa nini. Hiyo ni moja. Hiyo ni moja yenye inaweza fanya wakasirike, na kwa sababu nilisikia ukiwatetea ukisema wale wako na title, wale walikuwa na hizo allotment, wale walikuwa wanalipa land rate.